ini bahar ini kuku. Nah. Gak bisa. Kuku be mfuo ni kuku gak bisa yani. Unaenda hiyo. Kuku be kuku be nukunga upepo kuku yani. Kabisa bana. Ndio raha yako baharini yani. Jeri wewe. Ona sema uchonyu gali. Atungangari. Uko na mgoka hapa wewe mpaka wasema uchonyi ni gali. Mgoka? Yeah. Mgoka pesa ndio reka zona na pesa. Yeah. Bana. Na haka kafuko ngani haka kafuko pa? Kafuko kaka beto zikatolara. Ina si tupa belea. Ina yuwe ntasipa kama nanoni munda anini. Tenoni munda. Uwe chonyu gali. Nanoni munda. Uchi yama ima zidane. Wanasema uchonyi ni gali. Bana. Na unakubali uchonyi ni gali. Gali sana. Sasa unasema uchonyu gali na umebeba chupa ya maji hapa. Siona hata umebeba maji kaka. Sasa uchonyu kuna wapi ugali kwa hapo? Ungekuwa umenunua tu belea. Leo. Siona sasa. Hiyo haya ni maji, hayo ni chupa ya nini? Hiyo ni chupa ya nini? Sasa uchonyu gali ni vipi na unafaa unanunua vitu vya gali? Au si? Kama nini yani? Vya gali kama vipi yani? Vitu vya kweli kama unanunua mzinga ndio tunajua ni uchonyu gali kweli. Enjoy yani unenjoy yani. Unenjoy unasema utasema uchonyu gali na wapi? Ni jeri kamare yani. Lakini cheki bro, gano maisha na gona zekaka. Maisha mafu sana. Gama ishama zehe. Kaku ndari yara habe shori yo baba. Jeri maze. Gama ishama zehe nu enjoy kaka na. Fakuwe hibi. Kuwe hibi. Utese. Ulale buwe na ufwe ya mdungu yani. Mkono tulu yani. Tuanafa vivi. Tuwana logana. Vivi kwa mgoka ni uriye mgoka. Uriye mgoka unuwa uchi yani kila kitu yani. Ache hapo. Ache mazo kendo na kizembere kamare yani. Ubebe iri ya iri yani. Uzembe. Uchonyi na uzembe. Su uzembe bule nawe. Nuncho ita ukifa kumulu kumendo kwa uzwe. Ino. Mana hii kitu kwa kwa ni mulungu hii. Kuna ku dunia ni kuku. Uende? Na kipambra ni uitumie kitu. Mana tufuka mulungu unendo kwa uzwe ni mulungu. Ino kitu wetumia yani, wetumia mdawani yani. Wetumia mwa ya lala tufa. Nuhendre kazi. Osi. Unukale mtoro ama mzembe? Mtoro mzembe. Osi nuwa mwenga tuwamu. Kwa hivyo ni utumie hiyo. Utumie hiyo. Belo la kare wewe. Angusha alo tafino wewe. Cherevisho. Cherevisho tu. Yuni utumie mkali yo. Nakwambira. Uchonyu gali.